gali, ma adesso mi gali, ma mi addetta, mi addetta, drama, drama. Jameni hapa kumeleta shida. Sawa basi tuongeleshe. Kwa nini una jam? Kwa nini una jam? Tuongeleshe. Nizaovyo kwa nini? Mbona kujiona mkachome ni? Atuchomi. Mbona kujiona mkachome? Toa nizi makamenzi hapa. Toa wewe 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 toa njoni njoni hapa. Pita amejaa ameenda. That is not a good view. What do you have to say?
being at the high court. Okay, niko na swali hapa. Hiyo proposal ni clout ama ni? No, it's very serious. Wedding in a car. Okay, na kwa swali hapa, unafikiria kwa nini Chedi ameenda na nyinyi mnakuanga kila saa connected? Ame catch tu. Na sulime mnishi kwa umoja, so ujasotani history. Hata na leo kwa Kenya. Okay. Kwa sababu hata kijani mta, chisikizi na pata na tu kwa Peter, unakaa emotional. Kwani umekuwa emotional all of a sudden kwa nini? Mimi napenda nini? Siko na expect bro aliati hapo. Kwa sababu. Unalia juu ya Emily ama juu ya brother kwa kuwoka wewe? Okay. Mimi napenda Emily but pia siko na expect bro aliati hapo. So but his story watu walijua 90% wewe ndio So are you happy your brother to support you or not? Okay, expectations zako na Emily sasa now that she is your wife, itakuwaje? Mimi na Emily of the Kimaris from now, and the Kimaris will stay in the rain. So, wasiwa expect a lot from us. Lazima the Kimaris. Hata kukila tenu. Debi, ndio swali, ulijua kwa kitu ni siku umesema harusi inakuja. Kushua, Didi takuja harusi yako na Emily? I'm going to go to the house. Okay, so asante kwa muda wako.